Ewe Lucy, sasa ni zaidi ya mwaka tangu ulipoondoka. Pole. Ulimwacha mdogo wako kama tulizo lakini kwa mtembeaji aliyechoka nguvu. Mama yako alikupendaga sana na aliishi kukuombeaga. Huko kwenye ulimwengu wako najua upo salama. Sauti za ukombozi zinasikika upande wa pili. Parapandi itakapolia, mkombozi anaporudi, tutakutana mjini Bethlehemu anapoishi watakatifu. Machoni petu unaishi kama funzo. Ni kweli, unayempenda kwa dhati kuna muda anaweza kuwa adui. Zile kupumzika salama palipo na wema.